mechi itakuwa inaanza. Nedi anasema anafuatilia matangazo live akiwa Nairobi. Wakiwa katika afisi ya waziri wa michezo nchini Kenya. Ndio mambo ya soka. Tutakuwa tunakupatia. Tutakuwa tunakupatia mambo yote ambayo yatakuwa yanafanyika. Mambo yatakuwa yanafanyika hapa yote. Ndio mambo ya soka, ndio mambo ya kambumbu. Mechi itakuwa inaanza muda mchache kuanzia sasa. Bado tunaona wanaongeleshwa pale. Bado wanafahamishwa kila ambacho kitafanyika. Bado wanaambiwa kila kitu. Sasa hivi kipindi cha kwanza kitakuwa kinaanza muda mchache. Klabu ya Migori Youth inayoshiriki ligi kuu ya soka daraja la pili, yani National Super League, na walikosa tu kwa kiduchu kuweza kupanda katika ligi kuu ya soka. Na klabu ya Wazito ambayo kwa sasa imebadili jina na inafahamika kama Muhoroni Youth. Haya, tupe kona. Watakuwa nakuja kuchanja kona vijana hawa wa Shanderema. Wanasema bado tuko kwenye mchezo. Zimekatika dakika kweli. Mchezo. Ayasikiza wakati kabu hiyo inapokuja, nikupe kwamba katika michezo ya kinadada kundi A bado lipo wazi. Shule upili ya Madira inaongoza kundi A kwa alama 4 na mabao 7. Katika nafasi ya pili ni shule ya Wiyeta alama 4 na bao 1. Kisha shule upili ya Luak kutoka Nyanza wana alama 3 na mabao 2, huku Mitini wakiwa na alama 0 na wametia kambani mabao 11. Ina maana kwamba wamekwisha enda nyumbani. Napotizama mechi hii inanikumbusha kiungo mmoja aliyekuwa shule ya upili ya Shanderema katika enzi zake akicheza kama kiungo mkabaji, Derek Nguti, atokea maeneo ya Ikoli katika sub county ya Malaba. Askiza hii, anakuja Jofu. Go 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 go.